Baba, nataka nikuambie vijana wanakuamini sana, nchi inakuamini sana, na wewe ndio rais wetu unayefuata. Kweli sio kweli? Kama unampenda Raila Odinga, weka mikono miwili hivi. Weka mikono miwili juu. Alafu nataka wote tumpigie makofi. Mzee wangu nakuamini. Wewe anachukua, anaweka. Anachukua, anaweka. Wow. Raila Odinga anafanya. Anachukua, anaweka. Basley.